tafadhali tutulie, wananchi tulieni, wananchi tulieni. Ni mheshimiwa PK Salasa wa Mumias ambaye ameingia, na ninaomba tuwe na utulivu. Naomba tuwe na utulivu. Vijana tuwe na utulivu. Tuwe na utulivu tafadhali. Tuwe na utulivu. Wananchi tuwe na utulivu. Haya, polisi wamesha watu nyuma. Hao watu sasa waso. Haya, wacha mimi nishikilie usukani. Vijana tulia. Wewe vijana tulieni hapo. Haya. Wewe vijana tulieni. Mheshimiwa Salasia yuko wapi? Kuja nena haraka, vijana wako watoke nao. Kuja. Mheshimiwa Salasia, kuja ongea, utoke na vijana wako. Hii ni matanga ya mheshimiwa. Haya. Nakaribisha mheshimiwa Salasia anene na atoke na vijana wake. Hii ni heshima. Haya. Mimi sina mambo mengi. Nimekuja hapa kwa sababu mheshimiwa Godliver alikuwa rafiki yangu. Na mimi najua wakati mheshimiwa Godliver nilipata habari, nilikuwa kiongozi wa kwanza kuja kuleta rambirambi zangu. Na ingekuwa makosa sana kama leo kuja hapa. Sababu mimi ni kiongozi wa huku na mimi kwa hapa. Sasa mimi nimekuja tu ili ya kwamba mheshimiwa Godliver ajue na tumuombee Mungu akaweza kuweka roho yake malipema. Lakini hizi maneno mengine mengi mimi sikomo, na sisi hatutatishwa kuotishwa na mtu yeyote. Hiyo tumemaliza hivyo. Asante. Haya, Mheshimiwa Senator Khalwale, kuja nena na watu tuelekee. Tumemaliza ama bado? Mheshimiwa Nabulindo amemaliza, Mheshimiwa Senator Khalwale area. Haya, karibisheni Nuru Okanga, mtu ya Horera.